Moto. Oya. Fiti, rada. Eh? Unaweza kuna dai? Nataka kutupa. Shika. Wewe moto kunijenga hivyo? Mimi rada utaki? Bro, iko nimeangukia sonba nyingine. Nyingine hapo na fobo. Sonba na fobo? Eh. Zile bili zako zambazo umasema. Mali safi. Soundbar. Mbaya kuruka. Soundbar. Jina kubwa sauti inapiga kaya shetani. Yeah, zile bili zako zambao. Ataka kusikia wivu. Natamani, nete sikiza ngoma. Hii, wende usikize. Hii ni mbaya. Bro, asanti, asanti bro. Alapo nukulize. Unaweza dai gas. Liangukia gas kuka ingine kali. Wacha ujinga. Inaweza fika cheza hidi gobari. Wacha ujinga, unanijinga hadi gas. Hii unaweza iko kutu tu kama lewe. Bola. Itakupa sana. Hii iko sawa. Hii kwanza, hii gas yenye nilipatio hiyo. Ni hapo bigi kubwa. Bigi kubwa. Ya ile imenona bro. Hiyo nilibuy na ilikuwa kitu 9 bob hapo 9 bob. 9 bob gas. Zile bili zako za mbao za bado. Za mbao tu. Niliangukia sufuria zingine pia huko. Sufuria? Za tubo. Walai. Sana tafupe zingine hapa flani. Unaweza kuna dai? Ai, si ndio mbona zidai tubo hapa. Nijenge. Nikomefikia kwa ugali nini? Shikai. Bro. Kali man. Ule mke sufuria zingine? Hebu nicheki hizo zako. Bro, hizi za kileleshwa runda nini? Hii iweze fika bei. Hii ulipana do ngapi? Hii nadhani ilikuwa 9 bob hapo hivi. 9 bob. Na nilibidi tu na mbao. Kai. Sufuria ya pesa baba. Pesa za Kariobangi. Ai. High maintenance bro. Nini? Nini yo? Sini likuambia tubidu nasema wewe nini mbao ni pesa. Ona sasa matunda. Alafu huu, nikulize. Niulize. Unajua niangukia kulazina maya kuzimine mbaya. Sini kutaka kupea hizi. I'm going to go to the house. Ah, mama. Jina kubwa bro. Labda wazungumze na babako. Safi napita naye kama ex wako. Bro. Bro, umeanza kuleta ex wangu. Mademo hakutakuwa kwa nalia hofu juu na lalanga eti wote. Acha mjinga unataka kunyanga hadi hizi. Maana asante bana. Maana asante. Wacha wasichana wakikuja kwako wanasema wewe sijui wewe unajifunikaga sijui ngozi ya umbwa. Bro, nakwambia niliangukia duve nyingine hapo. Hebu nisho. Naweza chikia duve uliangukia. Wallahi uli ngine wewe hadi mwanano sala sasa sunjenge hiyo sunjenge hii kwa nini mtu mjengo bro zeu bro ni yangu mimi nawateka hii wakilala hapa hivi sio sema gawe nini Christian sijui bro sema vitu mingi kwa nini uliacha kwenda church hata watu wanasema corona imeisha lakini tunachikipa tunavaa mask sema tu. Unachukia hata serikali tuambie inasema nini. Sawa sasa. Wacha nitoe. Sasa unasema na unakupea. Sawa. Wacha nitoe watu nisende baba hizi juni mingi. Hizo zote sasa nimekupea hizo zako. Kabisa. Bro, Mungu akikubariki, usiacha watu wengine nyuma. Watu wanabidi wapi bro? Usiniambie hata mimi hata nipate kitu hivi. Unatuma lisafi? Dukie hii hapo hivi ni nini? Una place bid yako hivi. Walai. Ku place bid ni how much? Ni 20 bob. Mbao. Mbao tu. Unaweka ka 2 bob nini? Kani alafu ni rada safi. Rada safi bro. Walai. Rada safi. Ring ni kuna sio umeangukia ma TV mara huo manini manini. Walai. Kwa hivyo ring ni kwa mocho mbaya. Mimi hata nikana chorea mboka. Walai. Live ni live. Adu kuna ulipo excuse na ulipo za bro shikaka la. Uliacha mpaka akala. Hizi zinavaliwa Messi, Cristiano nini na wasanii wakubwa kama sasa hivi. Maana asante jo. Lakini unijengeo ni ya kubid bana. Hiyo site unifordia. Kwanza niko na kapa kingine hapa hivi. Abushika haka. Kwani sikuizi uliacha kujipaka hizi za zambao? Bashasi. Bro. Class. Si pole basi. Basi bro, niko na vitu vingi nafaa kukupea. Isipokuwa mimba. Mali safi bro, mali safi. Mali safi peta nayo wewe.